Kiwezekani kabisa. Yes, sawa. Madam Pro, nafikiri tu kwa sababu ya muda dakika 52 tuhamie upande huu mwingine. Yes, wa utalii. Wa utalii salama. Utalii salama bana, karibu sana afande. Tuje katika upande wako sasa. Tunapozungumzia utalii salama na kuhusisha na jeshi la polisi, unamaanisha nini? Hii koji bwana, mimi kwangu ni gani pia bila shaka kwa Mariam Mpo. Utalii nimewaza ni ile wanakuja kutembelea tio au hii koji. Afande, karibu bwana. Nashukuru sana. Sawa. Utalii salama ni mojawapo ya mradi wa polisi. Ah. Kwa ajili ya kufanikisha utendaji wa kazi zetu. Sawa. Kwa kuwa inafahamika kwamba mtalii ni mtu anayesafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sawa. Kwa ajili ya furaha, labda kubadilisha mazingira. Kwa hiyo kulingana na nchi yetu ya Tanzania, watalii au sekta ya utalii inaingiza kipato kikubwa sana cha pesa za kigeni. Kwa hiyo jeshi kama jeshi la polisi wakaona kwamba ni vyema kuanzisha umradi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watalii wanapokuja Tanzania wanakuwa salama, ili kesho au anapokuja kutembelea awe na hamu ya kurudi tena. Sawa. Kwa ajili ya kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo Tanzania. Sawa. Sisi kama jeshi la polisi tunaamini kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Sawa. Na kazi ya jeshi la polisi ni kuzuia makosa ambayo yanaweza kutokea. Sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu naweza nikajaribu kuwashauri watu wa huduma ya utalii kuvifuata. Sawa. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba mwenye kampuni ya utalii anapowasiliana na mtalii atumie tovuti ambayo ina usalama. Tovuti yenye usalama inazuia wadukuzi kuweza kuingilia mawasiliano kati yake na mgeni na kuweza kuhamisha pesa ambayo badala ya kuja Tanzania inaweza ikaenda nchi nyingine. Na hilo likapelekea mgeni anapofika Tanzania kushindwa kupewa huduma ipasayo, kwa sababu huduma yote inapotolewa inatolewa kwa kulingana na pesa aliyolipa. Kwa hiyo kama tovuti itakuwa ina usalama, hackers wanaweza kuingilia mawasiliano na kufanikisha wizi. Vile vile kwa kawaida wageni wanaposafiri, ukipanda kwenye ndege kuna kiwango cha uzito ambacho kinatakiwa kiwepo. Inapotokea uzito ni mkubwa, baadhi ya mizigo huwa inashushwa. Sasa kama mgeni labda kapanda KLM, KLM inaweza kaingia leo labda saa 2 usiku. Lakini mzigo ukaja baada ya siku 2. Sasa kinachotokea pale, ile mizigo ambayo imedelay, huwa kuna utaratibu wa kuileta. Sasa kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu hupelekea kuipekua ile mizigo. Sasa tunaelekeza kwamba kitu hicho sio kizuri, kwa sababu mgeni mfano mpanda mlima huwa anakuja na vifaa vyao vya kupandia mlima. Sawa. Inapotokea baadhi ya vifaa havipo, inamkatisha tamaa na anaona kwamba amekuja eneo ambalo si sahihi, si salama. Kwa hiyo inapelekea kwamba kuona kwamba Tanzania ni sehemu ambayo si salama, na kesho na kishukutwa hata kuona mtena kurudi Tanzania kwa ajili ya kutalii. Sawa. Kitu kingine, mgeni anapolipa, mara nyingi wanapotoa huduma hasa kwenye maeneo ya hoteli hutumia kadi. Kwa hiyo wanapotumia kadi kuna kuwa na ile mashine ya malipo. Sasa ni vyema kile kitu kifanyike kwa uwazi. Kama ni mgeni analipa kwa amekaa kwenye meza, anakwambia naomba nilipe, ametoa kadi yake, basi ni vyema yule mtoa huduma kama ni kwenye hoteli aende na mashine pale alipo mgeni, ili ikonguliwe pale, ingizwe pale kwenye mashine kwa ajili ya kupitisha malipo ambayo anatakiwa alipe. Kwa sababu huwa mara nyingi kuna baadhi ya wenzetu wasioaminifu huwa wanaweza kuchukua zile namba za kadi, ambazo kichukua namba za akaunti na zile za nyuma huwa inapelekea vitendo vya uhalifu kutokea. Sasa mgeni anaweza kawa amerudi kwao, labda yuko Uswisi, anapata message kwamba umelipia malazi sehemu fulani. Sasa hilo linaonesha kwamba nchi yetu ni nchi ambayo ina uhalifu. Kwa hiyo ni vyema tukaachana na hivyo vitendo vya kuibia wageni. Na vile vile hata kwenye eneo ambalo lina zile mashine za malipo, diwe linakaguliwa mara kwa mara kwa kuwa baadhi ya watu wa huduma hasa kwenye mahoteli huweka mashine ambazo ni za kuchukua taarifa. Kuchukua taarifa za kadi za wageni, na hilo linaweza likapelekea kwamba kuonekana kwamba Tanzania si salama. Vile vile
napendekeza mtalii anapolipa pesa yake apewe huduma kulingana na kiwango cha pesa ambacho amelipa. Kwa kuwa mfano ameomba labda ameenda Serengeti labda na 94. Sasa apewe na 94. Akipewa na 92 na amelipia na 94 kulala, inakuwa inaleta sifa mbaya kwa nchi. Na vile vile inashusha idadi ya watalii ambao wanatakiwa waje watembelee. Vile vile mgeni anapoenda kwenye hoteli kwa ajili ya kulala, huwa wanahifadhi vitu vyao kwenye kasiki au hizi safe box. Sasa ni vema vile vile wale watu wa huduma za kwenye mahoteli wasifanye vitendo vya uhalifu kwa kuibia wageni vifaa vyao, kwa kuwa mara nyingi wageni nao huwa wanakuwa ni wajanja sana. Anapoweka vitu vyake kwenye kasiki, kwenye ile safe box, anakuwa anavipangilia katika mpangilio ambao anaukumbuka. Labda ameweka kadi fulani juu au ameweka passport. Baadaye anakuja kukuta passport iko chini. Sawa. Anajua tu hapa kwamba ni mtu amefanya nini? Amechukua vitu au alikuwa anapekua. Ndio. Sasa hilo nalo linaharibu sifa nzuri ya nchi yetu. Kwa ni vyema tukaamua kufanya nini? Tukaachana navyo. Kitu kingine ambacho naweza kuwashauri wenye makampuni ya utalii, wasi azimishe vifaa ambavyo wanavitumia kwa ajili ya kuwasiliana na wageni. Ndio. Kwa kuwa si wote kwamba ni waaminifu. Labda wewe unaweza kuwa na kampuni yako ya utalii, una desktop imekaa pale. Mtu anakuja, samani naomba kidogo niwasiliane labda na au nifanye nitume email moja. Sasa akiweka kama akiweka labda flash pale, anaweza akaingiza device ambayo itakuwa inachukua taarifa zako za wewe unazozifanya kati yako na mgeni. Sasa hicho nacho ni kitu ambacho wageni au watu wa huduma wa utalii wakawa nacho makini ili kuzuia uhalifu ambao unaweza kufanyika mtandaoni. Vile vile kitu kingine, watu wa huduma ni vyema wakawa nadhifu. Tunaamini kwamba mtalii anapokuja Tanzania kutalii anategemea kwamba atakutana na watu wa karimu, watu wacheshi. Sasa unakuta mtu labda anakwenda labda Ngorongoro au Serengeti. Sasa ile smartness yake mtalii ana kuanzia tu pale anategemea kwamba akaone labda Big Five kule Serengeti. Sasa ile hali yako, ule muonekano wako tu, ule kukusikana kwa unadhifu tayari inamkatisha tamaa na anaona kwamba ili ni eneo nilo kuja si sahihi. Sawa. Sasa ni vyema watu wa huduma nao wakajitahidi kuwa nadhifu. Na vile vile kitu cha mwisho, wanaotoa ulinzi kwenye ATM, hasa sehemu za kutoa pesa. Kwa mfano hapa Arusha, labda kuna eneo la pale la Shoppers Plaza. Pale kuna ATM machine nyingi ambazo watalii wanapenda sana kwenda kutoa pesa zao. Sasa ni vyema wanaotoa huduma ya ulinzi wakawa wanafanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye zile ATM machine, kwa kuwa kuna baadhi yetu ambao si waaminifu na wahalifu huwa wanaweka device ndani ya sehemu ya ATM ile kwa ajili ya kuchukua taarifa za kadi za wageni. Sasa ni vyema watoa huduma ya ulinzi kwenye zile ATM machine wakawa wanafanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa zile ATM machine. Okay. Ili kuhakikisha kwamba mtalii anakuja Tanzania anatalii salama na anarudi kwao ili kupelekea kesho na kesho kutwa aweze kutamani tena kurudi Tanzania kuja kutalii. Sawa, pengine sasa katika hayo mambo tumeyazungumza ili kumfanya mtalii awe salama anapofika nchini. Pengine huwa mna utaratibu kama jeshi la polisi kuweza kutembelea katika maeneo ya makampuni ya utalii ama ya watu wa huduma kwa watalii ili kuwafanya watalii wawe salama katika maeneo ambayo wamekuwa wamefikia au kwenye hifadhi pia ambapo wanaenda. Yes, ili ama matendo ya kihalifu hayo yaweze kutoweka ama siwepo katika maeneo hayo ya watu wa huduma lakini pia makampuni ya utalii. Katika hilo jeshi la polisi limeanzisha, kwa mfano Arusha kuna kituo kinaitwa Arusha Tourism and Diplomatic Police Station. Kile kituo kinahusika na makosa ya wanayofanyiwa watalii. Sawa. Kwa sababu tunaamini kwamba mtalii anapokuja Tanzania huwa hawana muda mrefu kwao, muda ni pesa. Kwa kuwa anapolipa pesa anategemea apate huduma katika muda unaotakiwa. Kwa hiyo anapofanyiwa tukio anatakiwa apatiwe huduma kwa haraka ili apate muda wa kuweza kufanya nini, kurudi kwao. Sawa. Kwa hiyo wametengewa kituo maalum kwa ajili ya kuwasikiliza kero zao. Na vile vile kituo hicho huwa kinafanya vile vile na kutembelea kwenye makambi. Sawa. Kwenye makampuni ya utalii. Na vile vile hata kuna vyama vya watu wa huduma za utalii kama za wapanda milima, kuna za magaiti ambao wanapeleka wageni polini, huwa wanapenda
wanatembelewa wana kwa ajili ya kupewa elimu sawa ili kuhakikisha kwamba utalii unakuwa salama na mtalii anapokuja Tanzania anakuwa na hamu ya kuja kurudi tena kutembelea nchi yetu. Kuna watu wengine wanakuwa nadhana kwamba hata nikichukua kitu cha huyu mtalii hawezi hawezi kushtaki. Hawezi kuanza kurudi na vitu kama hivyo. Kunishtaki yani arudi kwa ajili yangu. Hivyo wana dhana hiyo. Pengine mtu akikutwa na makosa hayo labda kumuibia mtalii na vitu kama hivyo, ni hatua gani ambazo anachukuliwa? Kwa kawaida utaratibu wa kesi ni ule ule. Bado mtalii akifanyiwa tukio la uhalifu atafika kituoni, atafungua mashtaka yake. Baada ya hapo taratibu za upelelezi zitafuata. Kwa mfano kama ni hotelini labda ameibiwa vitu labda kwenye safe box pale, watafika askari kwa ajili ya kuhoji kwamba tunaomba kitabu labda cha wageni wanachoingilia. Okay, nani ambaye alikuwa zamu siku fulani. Baada hapo wale wahusika wataujiwa. Baada ya kuujiwa watakaoonekana kwamba wanahusika, maana baada ya kuhoji polisi jalada upelekwa kwa mwendesha mashtaka wa serikali ambaye yeye kazi yake ni kupitia jalada kwa ajili ya kujiridhisha, je, ushahidi uliokusanya unafaa kuwapeleka watuhumiwa mahakamani. Kwa hiyo kama unafaa, hati ya mashtaka utolewa sawa, na watuhumiwa husika upelekwa mahakamani. Hizo ndio taratibu ambazo huwa zinafuatwa. Ndio. Sawa. Haya, bana, lakini kuna jambo moja hapa ningependa kuuliza. Vipi katika swala zima labda pengine kuna watalii wengine ambao hawana nia nzuri pia kwa nchi, kama jeshi la polisi, ninyi sasa huwa mna utaratibu wa kuwakagua? Hilo nalo huwa linafanyika. Na inapothibitika kwa kuwa tuna vyombo vingi vya uchukuaji wa taarifa, si polisi tu, sababu watu wengi wanaingia na kutoka na nini. Hilo huwa linafanyika na endapo itathibitika taratibu husika kwa mujibu wa sheria hufuatwa, kwa sababu yule anapokuja lazima taarifa iende kwenye ubalozi wake. Sawa. Kwa hiyo kuna utaratibu, kuna cheni ya kipolisi ya kupeana taarifa ili sifike kule eneo husika kwa ajili ya uchukuaji wa hatua. Hilo nalo huwa linafanyika. Sawa. Haya bana, tukiwa tunaelekea kutamatisha kipindi hiki, tukiwa na maafande hapa studio mengi wanazungumza kuhusiana na chumba cha mashtaka tumesikia na utendaji wake. Hali kadhalika utalii salama tumesikia. Marempo. Yeah, kuna mtu anauliza yule ambaye alizungumzia masuala ya fedha. Amerudi tena akasema okay, lengo lake ni kuuliza kwamba hata kama kesi imekaa muda mrefu ana uwezo wa kurudi tena akaifufua hiyo kesi. Ni sahihi, akipeleka lalamiko lake itafuatiliwa mwenendo wa ile kesi. Sawa. Kama kuna sehemu kweli panaonekana palienda ndivyo sivyo. Yeah, inaruhusiwa. Yes, inaruhusiwa. Sawa. Ibana, sisi tunahitimisha sasa, labda pengine wakati tunaondoka tumalizie hapa kwa afande hapa. Wakati tunaondoka, labda pengine kuna jambo ambalo ungependa kulizungumza kuhusiana na swala zima la utalii salama kwa yale ambayo umeyazungumza wakati tunaondoka. Kwa kumalizia, kila Mtanzania awe mlinzi wa utalii na watalii. Sawa. Kwa kuwa mnyororo wa faida za utalii ni mkubwa sana. Kwa mfano bado kuna mgeni anapotalii akienda labda njia ya kwenda labda Ngorongoro au Serengeti, njiani kuna yale maduka ya vinyago ya shanga. Kwa namna fulani wale nao wanafaidika. Vile vile akienda labda Masai Boma, kuna watu pale wanafaidika na utalii. Anapokwenda labda akitumia usafiri wa bodaboda anafaidika na utalii. Anapolala pale kwenye malazi, kuna mfanyakazi ambaye hata mfuaji anafaidika na utalii. Ndio. Anapokwenda kula chakula hotelini, kuna mtu anafaidika na utalii. Sawa. Kwa hiyo ni sekta ambayo inabidi tuilinde kama mboni ya jicho. Kwa sababu mbali ya kuingizia nchi pesa za kigeni, vile vile inafaidisha wananchi moja moja na makundi mbalimbali. Kwa hiyo tuilinde kama mboni ya jicho ili tuendelee kuongeza idadi ya watalii. Ndio. Sawa. Tuje kwako afande hapo kwa kuhitimisha upande